Hi guys, welcome back to our YouTube channel. If you're new here, karibu sana, and please subscribe. Don't forget to like and share and comment on anything you see today because it's scary. So guys, today we are at an outing. I've been kidnapped to a date, let me call it that, because I didn't know I was coming here. Apparently I'm supposed to face my heights fear. So please subscribe, like, share and enjoy this video because it's amazing. And thank you so much for those who've been liking our content, sharing and commenting, and those who've been following us online on Facebook Live. Everything that we do, we are all about living life and changing lives. We are still the Waweru's, only that I'm the Mrs. Waweru. The Mr. has gone before. So guys, subscribe and let's get to work with this. Okay, the Mr. is recording me apparently here. And skuji peke yangu. But tuende. I'm not. Tuende. What happened to Matua? Mbona hapa kama chuma mingi? Eh? Mbona hapa kama chuma mingi? Mimi hata sikuelewa. Acha niendelee ndio nifuate. Sawa. Ah, utarudi. Seven people eh? Wako wawili. Eh. Sawa. Tuende. Stop checking it. You know what? I'm going to take a swim. Cause it's 44. Oh my god. Sasa haka kabri jitio kana kushtua. Inaza anguka. Mr. Key, I'm done. Niko, ebu no. Where's Rudy? I have a health to choose. So you don't have vinyoro amenda vizuri bila stress. How they lived their full life. I still have 1 year old just now. Who needs me by the way? Ati? Niko na mtoma kamoja mwenye ananihitaji. Hata napata nightmares. Or I don't want to get nightmares. Baby. No, don't talk to me. You too many mother by the way, just so you know. Yeah, and I just as we deserve. Weka steps kidogo kidogo. Wacha. Si lazima ujishikilie. Nyamaza wewe usijishikilie. Wewe uko sawa. Oh, you live your full life. Ati mimi I've lived to my full life. Oh, ulikuwa unataka tunga kama moja. Mimi nilikuwa nataka watoto. No! Ni just kera kama kunywa. Who built this thing? Why? Ah, kwenye umefika sasa? Kwenye mabakisha ndio karibu. Na ile vijina ile karibu. Ama vijina vijina kiende mbele. Eh? Huwezi enda pahali? Ukifika umefika. Narudi. Hakuna pahali ya kurudia? Sisi. Eh? Don't talk to me like I said. Don't. What? Will you call me? I'm taking me to her. You don't want to make a call for me. I'm coming to kill you. Okay, stop. Well, imagine kana kijana eh? Kama kijana ni kama kijana mimi ni Mariana na Mariana kama kijana ni different. Ati Mariana? Kama kijana ni different. Wale wa mama wameshindwa kukuja. Wale wa mama eh? Wameshindwa kukuja. Anymore. No more dates. Next time on a dinner date. Dinner, lunch, breakfast. Just a date. Forgive me the man made. Don't take me to my death. Doing this. Aya, wacha kwanza ni record hapo chini. Chini sioni chini. Umepita huko kwepe. Ona. Ona. I've done it, guys. Yeah, first one of my fears. Who to go? Wendele ya? Wendele! Aaaa! Ya, tutu kwa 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 kwa
Twende kazi. Zip lining, I see. Unajua inanifinya hapa katikati ya miguu. Nenda hivi. Tunavuka mto? Hizi miguu zangu ziko strong. Hizi miguu. Bado nitakusika unasikia iko fit nitakuangalia tu. Mimi niangalie vizuri niko na mtu wa mwaka mmoja nataka kule. Nategemea. Chuma ni nini? Yaani mimi nategemea juu babake ameamua leo. Hiyo ni breaking. Yeah, maisha yake imefika mwisho. What do you mean? Kuna bidhaa inafungango hapo. Juu iko na speed kuliko ile. Hiyo inatumia nini? Ni wire tu. This day is going to be amazing. I'm facing three of my fears. All of them heights. three of my fears and all of them heights. But damn. The good thing about the place, the lighting is cute. The pictures are cute, looking good. The video, where? Nangani katumas. Guys. There is the mister headed to the zip line. Go ahead. Go ahead, go ahead, nakusikia. Tafuta Antoni ametoka wapi? So I think ako na huko hizo side. Okay, sawa. Okay, this is another height. So today you wanted me to just see heights and height and mm-hmm. grow up. I will. Oh, you're an answer. So. You mean I do? Nezahe koko ni kose. Hey, Patricia. Then nataka kidogo siwezi kuachilia hebu kuachilia chuma please kuachilia hii chuma itakumiza haya weka miguu mbele street kidogo nasikia iko fiti hapa na iko fiti wanga you lying so fanya hivi ready go iko fiti ready go That was ham. Umesikia venye amescream huko eh? Akienda. Ndio huyo. Anaenda line 2. She's going for line 2. She's very scared. Na kuscream. Anaenda atanichukia na atanipigia makelele. Guys, wait you see the results of wait you see the results of this as you continue. Kwa jana mtajionea maajabu. Nitatukanwa the whole day. Leto kwa sure. Tajileta. Ndio. Wow! Unamcheki? Anapiga nduru Ali. Hapigi nduru, piga nduru. Ogopa. Mrushi yao labda ataogopa. Is it? How was the experience? The second fear. Nimefika halfway. But one more fear. Mhm. Ya swing siendi nayo. Ya swing tunaenda. Mhm. Oh, but I love it. Okay, I don't hate it as much, but honestly speaking, facing your fears is the worst thing on earth. Uh-huh. So, anyway, mm-hmm. How do you feel about me calling you bad husband a million times? How do you feel kama nimekuleta? Okay, I hate the fact that umenileta, but at the same time I love the fact that I'm suspended on the air and I'm screaming. You know, I'm screaming as angry. Let's face the fear. Let's finish the half part. This is India, the speedy one. Yeah. Whoa. Can't wait. Inajipeleka.
Aki, the place is beautiful, you guys. Hiyo kaba ni ya nini? These tires apparently ndio za brake. Oh, hiyo kaba. Mimi nikaonanga tu kwa TV hizi vitu. Hiyo kaba ameweka. Ndio ikupe brake, anakutengenezea braking system. Oh, na kitu ameweka kwa mkono? Yes. Ni ya kushika, ni hiyo kitu ameweka mkono ni ya kushika hicho. Yay, he's going. Being now alone without the wife. Niko sawa. Nitukane kwanza tu sawa? Two, go! Woo! Oh, mani acha nikishake. Damn, it kind of looks like it feels good by the way, guys, but honestly speaking, lies. Wasirudi, babe. Wala kuisha. ATM pin number. I'm a bad wife. Number ATM pin number juu namuona kwa hewa. Hi guys, I'm telling you today, I have faced my fears. Okay, this place is beautiful. You guys, do you love nature, guys? Guys, do you love, look at them, that's my man over there. How handsome. He's handsome, but he's too tiny. You see, he's calling. Yes, baby. Mini kosa apa? So, guys, let me do the next slide now. Ana kusikia. Let me do the next line and voila. I've never looked pretty. Imagine I did makeup to go out on a date. A date, a coffee date, lunch date, anything for a date. And then I don't want to get then I kidnap you and then I let go. Gone. Is that fair? But anyway, guys, I love him. He's amazing. And babe, if you're watching this, thank you so much for making me face my fears and for... It's the thought that counts. This thought was amazing. I love you. See your guest, Pete. I'm loving this, my girl. I'm loving it. What is this? Mwana, sweetie. Wait, sweetie, come on, somebody, and I go. Come on, God, you have it. Shika pale juu. Atilia mkono. Unajua mara ya kwanza huamini unaenda. Ukirudi unajua kwanza nimeenda. Hata hakuna haja ya kupeana pini, alisumbua kujipea kupeana pini. Pini niko nayo already. So. Sasa enda shika pale mwisho. Maria, sasa twende sasa. Kama kuna mwingine. Iko aje? Peana ni review. Sasa nataka utumie hiyo siri yao. Okay? Review. Pia unaenda farm. Mtu hajafikia hapo. I swear. Okay. In 2, 3, 1, go! Shika miti sasa, shika miti! Sika. Nice one! Achilia mkono. Fanya hivi. Aki si mnisikia raha. Ya kwanza ndo naokoka. Haya, jona star, jona star. Yes! Mwele kanigo, si! Mwele
Aya Maria, wewe kama kimbia kimbia. Koja pita. Nataka nimuone. Well is it lining? Aya. What does God have to do with that? Are you serious? Aya, aya, koja. Koja. Achievement. Okay. Mikono. Make a star. Agani. Ina meremeta kama nyota. Meremeta kama nyota. Meremeta. Nimeenda World Swing. It's fun by the way. World Swing is very fun. World Swing ni fun. Ni fun. The first time ndio nimepiga nduru. Nikaenda ziplining. Ziplining ni kitu kana nikisema bad husband. So just here. I thank God we just here. Now the challenge is this. You guys, nilipanda kwa hii bridge nikisema I don't want to come back here. This is the bridge? Yeah. Iko refu. But apparently. Ndio hiyo huko. Unaiona huko? It goes like a T. Like an S or something. Mm-hmm. So the challenge is. Mm-hmm. Let me speak to people. Mm-hmm. The challenge is. Lazima nikitia hapa. Nikienda. Okay, I don't think the second time it was as bad as the first. Yeah, the first time uliogopa, unajua hata huko umeenda hizi zingine. Okay. So, let me hope that since I faced the fear of heights by ziplining and well swing, I can Go to the bridge again. I'm doing the practical now saying that face my fear of heights. Mm-hmm. Actually guys, the one thing you should know is that I am so scared of heights. Mm-hmm. Like I can't even sleep on a double deck. Ndio maana nikaamua kukuleta hapa. So, by the way guys, this is just near our presidium. This is just near. Hata tumekuja na duty by the way. Yeah. So, this is just okay, what I was saying. Mm-hmm. I am scared of heights. Mm-hmm. So freakishly scared of heights. Mm-hmm. So, this is a big deal for me. Mm-hmm. And if you're scared of something, I want you to face it. It's a joke. Don't face your fear. Don't. So guys, be more scared. But sometimes facing your fears makes it fun. Cause like me, the one thing, I'll come here again and again as long as I stuck here by bridge. But what do I do? Lazima utapitia. In your entrance. So guys, senior, I think you're almost through. No, we'll. Okay, we almost through. We'll record the bridge and we'll see if I'm at Tukanana this time. Uh-huh. I look pretty. Very pretty. And then. We'll end the video to kick at the other side. You're buying lunch, right? Lunch gani? I've not eaten since morning, surely. Aki serious, do you leta kwa fia zangu, kan leta pa nikiwa na njani. Sini marika sinu ununulia lunch. Oh, God. Tuenda kwa nyume nikikia ugali.